Naam, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kufahamu yale aliweza kuyazungumza siku leo. Hapa namzungumzia Rais William Ruto juu ya mambo yote yanayoendelea kwa sasa na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa unaambiwa kwamba Rais William Ruto kachukua uamuzi mzito kwa kuweza kuagiza jeshi la polisi na kuweza kutoa amri kwa yote yanayoendelea. Sasa unaambiwa kwamba siku leo Rais William Ruto kaweza kutoa tamko rasmi juu ya Raila Odinga kwa mambo yote yanayoendelea na mambo kadha wa kadha ambayo yamezidi kujili ndani ya taifa letu, na mambo ambayo tayari baadhi ya viongozi wamekuwa kishirikiana na kuweza kuwataka wananchi waweze kuangalia ni namna gani jinsi watakavyoweza kumsupporti na kuweza kumpa kampani kubwa Raila Odinga kwa ajili ya kuweza kupata ushindi ambao wanahitaji kwa sasa. Sasa imekuwa ni ngumu na imekuwa ikileta utata na mambo yamekuwa yakizuka siku hadi siku. Kwa hiyo siku leo Rais William Ruto kaweza kutoa tamko hili kutokana na sababu ambazo zipo na sababu ambazo kwa upande wake kaweza kuzieleza hapa siku leo. Kwa hiyo kaweza kueleza mambo mengi na kaweza kutoa sababu ambazo ameamua kuchukua ama kuweza kuchukua uamuzi na kuweza kutoa tamko la mwisho. Endapo tu kama ataweza kurudia Raila Odinga, basi kiama kinaweza kikamfika ama mazito yanaweza yakamfika kuanzia yeye mpaka na familia yake na watu wote wanaomzunguka kiujumla. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu mpenzi msikilizaji, aliweza kuyazungumza siku leo Rais William Ruto ni mazito, na aliweza kuyaleta siku leo ama haya aliweza kutuletea taarifa siku leo Rais William Ruto ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo bila kuweza kuchelewesha na kuweza kupotezea time yako hata moja, mimi nikukaribisha katika YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wote na popote pale ulipo, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wowote na muda wote mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mazito na magumu yamekuwa yakiendelea, na mambo kadha wa kadha yamekuwa yakitokea, na mambo mengi sana yamekuwa yakijili ndani ya taifa letu. Sasa hususan kwa mambo yanayoendelea kwa sasa ni mazito na yamekuwa yakileta kwa kasi na ugumu zaidi. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa na kila kitu kitakaa poa endapo tu Rais William Ruto ama Raila Odinga ataweza kuridhia kwa haya aliweza kuyazungumza Rais William Ruto na kuweza kutatua utata huu ama kuweza kuweka usawa ambao umekuwa ukizua tatizo na matatizo na majanga mazito ndani ya taifa letu na taharuki kubwa hii iliyoweza kutokea. Kwa hiyo mimi na wewe twende tukapate kufahamu na twende tukafahamishane zaidi kiundani zaidi. Hivyo tunavyozidi kusonga mbele kwenda kuyajua haya, basi nikuombe tu kwa wewe ambaye tayari ni mara yako ya kwanza, kwa mara ya pili na mara tatu, kwamba usisahau kusubscribe. Lakini niombe kwamba Rais William Ruto kaweza kutoa tamko ya kwamba Raila Odinga ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufeli katika uchaguzi mkuu uliweza kupita 2022 Agosti. Baada ya yote wananchi kuweza kuacha shughuli zao na kuja kuweza kunipiga mimi William Ruto kuwa mshindi katika kiti hiki cha urais, lakini bado kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea na mambo ambayo yalikuwa yakijili hapa katikati. Nilijua ni moja kati ya mambo ambayo wanayazungumza, lakini yataweza kufika mwisho na kikomo chake kitaweza kuisha, lakini yamekuwa ni too much na yamekuwa yakizua utata, na utata umekuwa ukizulika ukijili siku hadi siku. Hili ni jambo ambalo mimi kwa upande wangu linaniumiza na linanishangaza sana, kwa sababu kama mimi rais wa wananchi wote na rais wa wote, siwezi nikakubali kuweza kumtesa mwananchi wangu hata mmoja, hata awe ni adui wangu kivipi, na hata aweze kuibuka kuwa adui wangu kwa namna gani, siwezi nikamzuru, kwa sababu huyo ni mwananchi wangu, na huyo kama ni kiongozi bado, basi taifa linamtegemea, taifa langu hili hili linatakiwa anatakiwa aweze kulitumikia vizuri kwa uzuri zaidi, na wananchi wanataka kuweza kuona akitenda kazi vizuri na kifanya kazi vizuri. Lakini sitarajii na sitegemei haya yanayozidi kuendelea na yanayozidi kutokea kwamba ndio itakuwa sababu ya mambo yote ambayo yapo ndani ya taifa langu, na mambo ambayo yamekuwa yakitokea yakiweza kuleta utata na yakiweza kusababisha hali ya mpasuko mkubwa sana. Na ndio maana vijiji vyote ambavyo havikuweza kutokea kuweza kunipigia kura mimi, niliweza kuvitembelea na kuweza kuweka miradi mbalimbali na kuweza kufungua mambo kadha wa kadha, ama kuweza kutaka kuweza kupeleka maendeleo mazuri na mengi zaidi ambayo yataweza kusababisha faida na sio hasara. Lakini vile vile wilaya na kata zote mimi nimezitembelea, lakini hili jambo ambalo ameweza kulizusha Raila Odinga ni jambo ambalo limebaki kunisikitisha kiufupi. Na mimi niwaambie tu wananchi ama niwatoe hofu ya kwamba
wakati unakwenda ukaribia, na wakati ukisha karibia basi yote yanayoendelea kwa sasa na yamekuwa yakizungumziwa mtaweza kuyaona yakiwekwa wadhi na kuweza kuwekwa wadhi tena, kama alivyoweza kwenda kuamua kupeleka tena kesi mara pili ama kufungua kesi kwa mara ya pili juu ya kuweza kuitaka haki yake ambayo amekuwa akidai kwamba ni haki yake wakati kabisa aliweza kuferi. Basi acha afungue na acha afanye hivyo, lakini mimi simpingi na wala sikatai, lakini atambue kuna wakati utafika na muda utafika mahakama yenyewe itaweza kuthibitisha ukweli mtupu unaoendelea, kwa sababu kile ambacho aliweza kuzungumza mwanzo bado hakiamini na wala hataki kuweza kukiamini, na kama hakiamini acha mahakama itaweza kumuaminisha vizuri na itaweza kumuelewesha kiundani zaidi, kwa sababu ushahidi aliopeleka hauna mantiki na wala hauna mashiko kwa jambo lolote, kwa sababu yeye hapaswi kuweza kufanya hivyo na yeye hataki kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nazungumza haya kama rais na ninamuonea huruma, kwa sababu kuna mambo mengi sana ataweza kusababisha watu wake wa karibu wakaweza kudhurika na watu wake wakapata na dhoruba kubwa sana. Kwa kikubwa zaidi ambacho nategemea kwamba aweze kukifanya ni kuweza kurudi nyuma kwa mambo yote na mambo yote ambayo anataka kuweza kuyafanya aweze kuachana nayo haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi nitaweza kuchukua maamuzi magumu ambayo atabaki kujutia na kuweza kunilaumu tena. Kwa hiyo kama kiongozi ambao nampenda na namkubali sana Raila Odinga, achukue nafasi ya kuweza kuachana nayo na aweze kurudi nyuma. Kama nataka nafasi yoyote mimi nitaweza kumpatia, na kama nataka uongozi mimi nitaweza kumpatia, lakini sio kiti cha urais ambacho mimi nimeweza kushinda kwa haki yangu na wananchi wameweza kunipigia kura mimi na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo kama hataki kuweza kuweza kuachana na haya mambo basi aendelee, lakini mazito yatamfika. Hayo ndio mambo aliweza kuyazungumza Rais William Ruto kwa kuweza kumpa tahadhari kubwa sana ama kuweza kumwekea tahadhari kubwa sana. Hapa namzungumzia Rais Raila, endapo kuweza kurudia tena hili jambo ama kama hatarudi nyuma kwa jambo hili, basi mazito na magumu yanaweza yakamfika. Sasa kuliko yamfike haya, bora aweze kuchukua uamuzi wa kuweza kuachana nayo haraka na achukue maamuzi mengine ya kuweza kupambana kwa mambo mengine. Kama anataka uongozi basi William Ruto amesema kwamba atampatia na ataweza kumpatia tena na tena. Kwa hiyo Raila Odinga limemtoka na Raila Odinga limemshuka, sijui kama ataendelea kwa jambo hili ama atarudi nyuma. Kwa hiyo kama atarudi nyuma, basi wananchi wote ambao mmekuwa mkiombwa juu ya kuweza kutaka kumsaidia ama kumsupport juu ya hili, amesema kwamba mtaweza kuumia na ninyi na mtaweza kujuta kwa yote ambao mtaamua kuyafanya. Lakini kingine zaidi, dondosha komenti yako, ni ya muhimu sana, na komenti yako utakapoweza kuidondosha andika mambo mazuri ya kuweza kutoa ushauri kwa viongozi hawa. Mimi kwa sasa nazinga chukua nafasi ya kusema asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii, na tukutane kwa vipindi vingine na wakati mwingine, ndugu mpenzi msikilizaji. Bye bye na chao. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.